Habari za jioni, tunakuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutakuwa na vipindi vya mvua kubwa hususan katika maeneo ya mwambao wote wa pwani pamoja na mkoa wa Morogoro, hivyo mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari kwa wananchi waishio maeneo hayo. Maeneo mengi ya nchi yameweza kuripoti mvua katika maeneo mengi hapa nchini. Hali hii inadhihirishwa na picha ya satellite ambapo inaonyesha hali ya mawingu yanaonekana zaidi katika maeneo mengi ya nchi yetu. Hali hii itaendelea kusababisha mvua kwa maeneo mengi ya nchi. Usiku wa leo tunatarajia kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, maeneo ya kusini na yale ya mwambao wa pwani yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Maeneo ya kati mwa nchi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho tunatarajia kuwa maeneo ya mwambao wote wa pwani pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki yatakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo kwa maeneo mengi na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mengine yote ya nchi yaliyosalia yatakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Pepo za pwani kwa hapo kesho zitavuma zikitokea kusini magharibi kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, na zikitokea kusini kwa kasi ile ile ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari itakuwa yenye mawimbi madogo madogo hadi makubwa kiasi. Na kwa upande wa ziwa Victoria, pepo zitavuma zikitokea kusini kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya ziwa itakuwa yenye mawimbi madogo madogo. Jua litawahi kuchomoza Mtwara saa 11 na dakika 48 na kuchelewa kuchomoza kule Kigoma saa 12 na dakika 40 nyakati za asubuhi. Jua litawahi kuzama Tanga na Pemba saa 12 na dakika 25 na kuchelewa kuzama kule Kigoma saa 1 na dakika 2 nyakati za jioni. Tumalize utabiri wetu wa kuangalia viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Kiwango cha juu zaidi hapa nchini kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 33 katika mji wa Dodoma, na barani Afrika kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 38 katika jiji la Jamena nchini Chad. Penzi mtazamaji, hadi hapo hatuna la ziada. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Asante na usiku mwema.